Mfalme Arthur ni mfalme anayeng'ang'ania kupata penzi na anakutana na changamoto nzito katika njia yake ya mapenzi. Vidiri wakali. Majemedari wa rangi ya waridi. Hawa watalii wajinga, eh? Unadhani wanaweza kujichukulia vitu kutoka wengine? Hapa sio maktaba. Nguruwe mwitu mkali. Na anajiamini kuwa mfalme mpya Lancelot. Na mimi ni mfalme mwenye taji. Je, wataweza kuwa kikwazo kwa mfalme Arthur? Cartoon iliyotafsiriwa kipekee na Star Times Kiswahili. Majanga ya mfalme Arthur inakuja pamoja na furaha. Twende tuianze safari hii yenye vichekesho.